hali yako ya kiuchumi utaipeleka kwa nani? Ugonjwa wako utaupeleka kwa nani? Mimi nakupendekezea, peleka kwa Yesu. Endelea kuomba. Eleza ile changamoto na hali ambayo imekufanya umhitaji Bwana zaidi. Endelea kuomba. Bwana anatusikia. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuita ji vivyo kila saa, niwe zeshe Mokozi na akujia. Baba na Mungu wetu, tunahaja nawe. Tunahaja nawe kila saa. Hawezi mwingine kutufaa. Yesu tunakuhitaji vivyo kila saa. Tuwezeshe Mokozi, tunakujia. Wako watoto wako wanakujia jioni ya leo. Wanahaja na wewe kwa sababu ya magonjwa ambayo yamekabili afya zao. Wanahaja na wewe kwa sababu wake zao, waume zao wanaumwa. Wanahaja na wewe kwa sababu watoto wamekuwa wagonjwa. Wanahaja na wewe kwa sababu ya financial crisis. Wanahaja na wewe kwa sababu uchumi umeyumba. Wanahaja na wewe kwa sababu ndoa imekuwa changamoto. Wanahaja na wewe kwa mambo mengi. Kila mmoja anakuita. Vijana wanaomba katika namna yao. Wazazi wa ndoa changa wanaomba kwa namna yao. Wenye ndoa kongwe wanaomba kwa namna yao. Wasio na ndoa wanaomba kwa namna zao. Wale apweke, wajane, wagane. Kila mtu hapa anaomba kwa namna yake. Baba utusikie. Baba utusikie. Mungu wetu utusikie. Tunaomba kama kuna jambo ambalo limekaa kwa muda mrefu bila kujibiwa kwa makambi haya ya Better Living Getembe. Ninakuomba mimi na wahudumu wenzangu kwamba Bwana, tenda jambo la kipekee. Tunaamini kwamba unaenda kuwa nasi. Tutasoma neno fupi na maombi ya kina tena. Uwe nasi kwa jina la Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Naweza kukaa. Biblia, maandiko matakatifu ya Biblia, kitabu cha Luka 2 mstari wa 41, tutasoma hadi mstari wa 50. Biblia ina maneno yafuatayo. Nenda pamoja nami. Neno la Bwana linasema: basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Mstari wa 42. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Fungu la 43. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma
huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari, nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Fungu la 45. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Fungu la 46. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya waalimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Fungu la 47. Na wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na maajabu yake. Fungu la 48. Na walipomuona walishangaa, na mama yake alimwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Naomba upigie mstari, tulikuwa tukikutafuta kwa nini? Kwa huzuni. 49. Akawaambia, kwani kunitafuta? Amkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba yangu? Nao hawakuelewa neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Na mamae akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Na mamae aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Tunahitaji kwenda kuomba jioni ya leo, lakini wazo ambalo natamani tuondoke nalo, neno ambalo natamani tuondoke nalo, wewe uliyeko hapa na yule ambaye anatufuatilia katika mtandao, Yesu anaweza akapotea, na Yesu anaweza akaondoka katika maisha yetu. Kumbuka mada ya mkutano huu inasema wokovu uliorahisishwa. Na hivyo kwa namna ya kipekee sana, Yesu ameurahisisha ukombozi. Amekufa ili mimi na wewe tuokolewe. Na nina habari njema. Ni nia ya Kristo mimi na wewe tuokolewe. Ningekuwa mimi ningesema amen. Ni nia ya Yesu kwamba mimi na wewe tuokolewe. Lakini ninaomba niseme, Isaya alitabiri akasema, mtoto atazaliwa na jina lake ataitwa Imanueli, yani Mungu pamoja na sisi. Lakini pia malaika Gabriel akamwambia Mariamu, na pia akathibitisha kwa Yusufu ya kwamba mtoto huyu atazaliwa, naye atakuwa ni ukombozi wa ulimwengu. Lakini sio tu kwa ukombozi wa ulimwengu, ataitwa Imanueli, yani Mungu pamoja na sisi. Ninatamani kuambia ambao mko hapa, ninatamani kuambia walioko mtandaoni, kitendo cha Yesu kushuka hapa akakubali kufa, alichokuwa anakihitaji sio tu kifo chake, alitamani kwamba akae na sisi kwa miaka zaidi ya 30, naam 33 na nusu, ili auonyeshe ulimwengu anavyotaka kukaa pamoja na sisi. Na mimi natamani nikuambie mama, Yesu
anatamani akae na wewe. Na mimi nataka ni kuambie baba, Yesu anataka akae na wewe. Ninaomba ni kuambie binti, Yesu anataka akae na wewe. Ninaomba niongee na wasikilizaji, wazee wangu, ninaomba niongee na kila mmoja, ya kwamba Yesu anataka akae na sisi. Na hivyo kabla hatujasogea hapa kwa maombi dakika hii, ninatamani kukuuliza, je, unafahamu gharama ya kumtafuta Yesu atakapopotea maishani mwako? Walikuwa na Yesu wazazi wake, Biblia imetuambia. Na tena walikuwa wakitembea pamoja naye baada ya kutoka Yerusalemu kwenye sikukuu ya Pasaka. Lakini cha kushangaza, walijali furaha zao, wakaendelea na mambo yao. Biblia inazingatia kwamba walipofanya mambo yao wakasahau ya kwamba uwepo wa Yesu ungekuwa furaha yao, ungekuwa sababu ya wao kufurahi. Tunaenda katika maombi. Ninatamani nikuambie ukweli ambao ni ukweli wenyewe. Hatuwezi kuwa na furaha bila Yesu. Naomba nirudie. Hatutaweza kukaa hata dakika moja bila Yesu. Biashara zetu, ndoa zetu, maisha yetu, kila tulicho nacho, hatuwezi bila Yesu. Na kwa sababu tu ninatambulisha hotuba hiyo, na nimechagua katika mambo ya jioni ya kwenda na maombi, nitakuwa nikionyesha wokovu uliorahisishwa kwa namna fupi na kisha kuomba. Na hivyo basi naomba ni wasogelee na niwaulize kwamba ikiwa Biblia imetuambia na wewe umesoma, Yesu alipopotea wazazi hawakulala, wazazi hawakula, wazazi wa Yesu, Mariamu na Yusufu, walihuzunika mpaka wakamwambia Yesu, mbona umesababisha huzuni kati ya mimi na baba yako? Ninajua kuna watu wanateseka. Na hivyo kabla hatujaomba hivi, naomba nikuambie, wenda miongoni mwa sababu zinazofanya ndoa yako inateseka, wenda miongoni mwa sababu zinazofanya unapita kwenye changamoto ngumu sana, wenda miongoni mwa sababu zinazofanya upitie unachopitia, kuna mahali Yesu amepotea, mazingira ya kutatanisha kwenye maisha yako. Wenda Yesu alipotea baada ya wewe kuolewa, ukaamua kucompromise, ukashusha viwango vya Ukristo, na Yesu amepotea. Wenda Yesu amepotea baada ya kusoma, ukaitegemea elimu, na hivi sasa Yesu amepotea. Wenda Yesu alipotea maishani mwako baada ya kuwa umepewa cheo, Yesu amepotea. Sasa kanisa hutaki tena, unakuja kwa kusuasua. Wenda Yesu alipotea baada ya kuajiriwa, ukapenda kazi kuliko kumpenda Mungu. Wenda Yesu amepotea baada ya kuwa amekujibu, ulikuwa unatafuta mtoto, amekupa watoto, leo Yesu amepotea. Lakini wenda amepotea kwa sababu hali ya kiuchumi imekaa vizuri. Ama wenda amepotea baada ya kuona unasumbuka, mambo hayaendi, umekata tamaa, Yesu akapotea. Ninaomba jioni ya leo, miongoni mwa ombi kubwa ambalo nataka niwashirikishe kama miongoni mwa wanenaji wa kampu hii, ninatamani Yesu arejee kwa washirika, kwa wakazi,
wa Better Living Getembe. Natamani Yesu aliyepotea ambaye amepuuzwa kwa kutokuwa na maombi, kwa kutokuwa na nyimbo za shangwe, kwa kutolisoma neno lake, kwa kutompa muda, ninaomba baada ya kambi hili Yesu aliyepotea apatikane. Nasema tena apatikane. Hatutalala, usingizi utapotea, chakula hakitakuwa kitamu, kazi zitakuwa ngumu ikiwa Yesu amepotea. Nina habari njema. Yesu alipopatikana, furaha ilirejea kwa wazazi wao. Furaha ilirejea kwa wazazi wao. Nina habari njema. Jioni ya leo, kama una maombi mengi ambayo unataka kuyaomba, hili na liwe ombi letu wana Getembe. Tunataka Yesu aliyepotea arejee tena. Ninaomba kusema tena, arejee tena. Arejee kwenye familia zetu. Arejee kwenye kanisa lake. Arejee kwako msikilizaji unayefuatilia mtandaoni. Usitembee peke yako. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba akasema, siwezi tembea peke, pana dhoruba njiani, lakini ukinishika mkono nitakwenda salama. Ninatamani wale ambao wanasema jioni ya leo, Yesu, ninaomba unisamehe. Wenda nimejiona nikienda kanisani bila kujua umepotea maishani mwangu. Nimekupoteza mazingira ya kutatanisha. Bila kujua na bila kujali umepotea. Ninaomba Yesu, karibu tena moyoni mwangu. Karibu tena maishani mwangu. Karibu tena kwa watoto wangu. Karibu kwa mume wangu. Karibu kwa mke wangu. Karibu kwenye afya yangu. Karibu, karibu, karibu Yesu, karibu kwenye kanisa letu la Better Living Getembe. Ninataka niwaambie, palipo roho wa Mungu yote yanawezekana. Ikiwa ni wewe ambaye unakubaliana nami, hata mimi namwambia Yesu, ikiwa nilikupoteza ninakuhitaji. Ikiwa namhitaji Yesu, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Kwani usisimame sasa? Tenena. Ninaomba uendelee kusimama sasa, na waimbaji nitamani tu mwe mnajua, ili pia mwe mnakuja. Na tunaenda kuimba wimbo mzuri tunapoenda katika maombi. Wimbo nambari 119 vitabu vya Kiswahili. Watu wote tusogee kuja hapa tulioko hapa, ili tuweze kupata maombi. 119. Yesu anasema, wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Yesu anasema, wewe si. Yesu anasema, wewe tuendele kutembea. Una nguvu, walio mbali tuendele kutembea. Kesha ukaombe na uje mwanangu. Hali nipape na wiwa nae, dhambi ilitiawa ali iondoa. Bwana, Bwana, nimeona uwezo, uwezo wako tu waweza takasa mioyo michafu. Alilipa pena wiwa nae, dhambi ilitiawa aliiondoa. Sina
kitu chema kudai, kudai neema. Hivi nitafuta mavazi kwa damu, halilipa be na wiwanae. Dhambi ilitia wa ali iondoa. Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu. Alilipa be na wiwanae, dhambi ilitia wa ali iondoa. Marafiki zangu, ninatamani leo tuombee jambo hili. Nimewaona Wakristo wengi wana ushirika, wanaenda makanisani. Nimewaona Wakristo wengi wamevaa tai, wanaimba kwaya, wamepewa vyeo. Nimeona Wakristo wengi wachungaji na viongozi wa dini. Hata mimi mwenyewe ninajitazama ya kwamba ni jambo moja kuwa Mkristo na ni jambo jingine kuendelea kuwa na Kristo. Na wenda tumetembea na dini ya mazoea na tukafikiri Yesu yupo, kumbe amepotea. Ninatamani nimuulize Yesu vizuri na nimuombe tena kupitia makambi haya arejee maishani mwangu. Muulize Yesu, lakini jikague ni lini hasa Yesu amepotea maishani mwako. Mpendwa unayetufuatilia, wewe ambaye uko hapa, nimeona wasichana wengi wakitembea na Ukristo ila hawana Kristo. Wanatafuta uchumba wa Kikristo bila Kristo. Nimeziona ndoa nyingi zinaitwa ndoa za Kikristo ila kimsingi Yesu amepotea maishani mwao. Biblia imetuambia katika Luka 2:41 hadi 50, alipopotea. Kama umeniona jioni ya leo, ninatoa ushauri. Yesu alipopotea, walimtafuta kwa gharama. Alipotea kwa uzembe wao. Alipotea carelessly. Unknowingly. Alipotea. Na watu wakabaki na suti na tai na titles, kumbe Yesu amepotea. Hili sio la ajabu, maana Sauli aliwahi kuongoza wakati huo Mungu amemkataa miaka mingi iliyopita. Ninaogopa kuendelea kuhubiri kuhusu Yesu, kumbe mimi mwenyewe nimempoteza. Yesu, nakuomba karibu tena moyoni mwangu. Nisamehe, nimekupoteza Yesu. Ninasoma neno lako juu juu. Ninaomba kwa mazoea. Ninaimba kama vile Mkristo aliyezoea kuimba, kumbe nimekupoteza.
sijui ni nani atakayeumia, ajue, aone kwamba Yesu amepotea maishani mwetu. Mimi niko tayari ya kwamba Yesu, baada ya kusoma shida walioipata, huzuni walioipata Mariamu na Yusufu, mpaka wakamlalamikia mtoto wa miaka 12 Yesu, kwamba ulipopotea tumehuzunika, ninatamani furaha irejee kwangu na kwako. Na tutumieni wiki hii ya juma la makambi linalosema wokovu uliorahisishwa kumtafuta Kristo maadamu anapatikana. Jamani, maadamu anapatikana. Ninajua tusingekuwa na muda mwingi tena, lakini nimeona nitumie dakika hizi chache ya kwamba tumtafuteni Yesu. Tuje asubuhi tumtafute, apatikane juma hili, ili tuongozane naye. Biblia inaniambia walipompata wakaongozana naye, wakatembea na yeye. Baada ya makambi haya, ninatamani mimi na mke wangu, ninatamani mimi na wahubiri wenza, ninatamani washirika wa makambi haya na yule ambaye amechagua kutufuatilia, amrudishe Yesu kwenye maisha yake. Na ndio maana sioni hata haja ya kupiga kelele sana, maana moyo wangu unauma. Yesu amepotea miongoni mwa maisha ya Wakristo. Je, unaliona kuwa la maana hili? Twendeni magotini tumrudishe Yesu. Yesu amepotea. Ndio maana biashara zetu zimebaki bila Yesu. Watoto wetu wanadanganywa, wanaingia kwenye ushoga, wanapewa mimba, wanazaa tu, wanaambukizwa magonjwa, wanasagana, ndoa watu wanapigana. Wakristo leo makanisani wanagombania vyeo, hawataki tena maombi, hawataki ile dini ya kusoma neno sabato mchana, hawahitaji vikosi vya maombi, hawataki kumtafuta tena Yesu. Wanasema we don't want it, is too boring. Na huzuni imetanda. Yesu karibu tena maishani mwetu. Imetosha, imetosha huzuni tulio nayo. Wiki hii tutakutafuta Yesu hata upatikane tena. Naliwe ombi langu, naliwe ombi lako sasa. Unapofunga macho yako, mwambie Yesu, kwa niaba ya mtaa, kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya wasikilizaji wa mtandao, kila jicho likiwa limefungwa, kwa niaba ya mme na mke wako, kwa niaba ya ndugu zako, ukoo wako, Yesu amepotea. Ndio maana kuna malumbano, ndio maana watu hawapati usingizi, wanakabwa, wakila wanazidi kukonda, kudhoofu, hela zikipatikana zinapotea, wakikaa wakicheka asubuhi jioni wana huzuni. Maana tumejua tukiwa mbali na Yesu kuna huzuni. Endelea kuomba, rafiki yangu mtandaoni, endelea kuomba, wewe unayefuatilia hapa. Yesu amepotea. Yesu, hata mimi nahisi nimekupoteza. Na cha ajabu, moyo wangu nimeufunga, sitaki kusikia umepoteaje. Wiki hii itakuwa wiki ya kuomba mpaka tukupate. Joro ho mtukufu oshe moyo wa
praised him. Nia ya gunjo oni jaze sa, kila jicho limefumbwa. Roho tu Yesu njo joni jaze sasa. Utakase Yesu, utakase ni aya gunjo oni jaze sasa. Roho roho tukufu joni jaze sasa. Wana utakase, utakase ni aya gunjoni jaze sasa. Madam Luth, Madam Luth utakuja hapa. Roho tukufu joni jaze sasa. Utakaze ni ya yangu joyous, joyous, joyous. Amen. Wapendwa, endelea kuomba. Jisi maumivu ambayo mama Yesu na Yusufu waliyahisi. Yesu amepotea. Wiki hii atarejea. Madamu anakuja kuomba. Anapokuja, mwambie Yesu patikana tena. Amen. Baba mwema, wewe uketie mahali palipo inuka mbinguni. Wewe unaesikia vilio vya watoto wako. Baba miguni pako tumekuja. Hakika tumegundua tumetenda dhambi. Tumepungukiwa kabisa na utukufu wako. Sasa kwa machozi mengi tuko miguni pako. Wakubwa kwa wadogo tuko miguni pako Yesu. Tunaita jina lipitalo majina yote. Kwa kutaja kwa jina hilo tunapata kuokolewa. Kwa kutaja kwa jina hilo tunapata kuponywa magonjwa yote. Amen. Sasa tunakuja kwako watu wako. Hatujui tufanye nini, lakini miguuni pako Yesu tumefika. Tumefika na uvundo wa dhambi maishani mwetu. Baba tuchukue. Baba utubebe kila mmoja wetu. Utusafi kabisa na damu yako. Amen. Utuelekeze katika njia salama. Uweze kukaribia katika maisha yetu. Baba mwaminifu, umesema njooni kwangu nyote mlemewao na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Basi tumekuja watu wako. Tumekuja jinsi tulivyo. Baba tutakaze, tuoshe kabisa. Utuelekeze katika njia zako. Utuoneshe aliyo mapenzi yako. Lakini Baba, utupe nguvu. Utupe nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen. Ituwezeshe kutembea Yesu. Ituwezeshe kurudi katika mapito ya zamani. Lakini tumepotea. Baba mwema, utushike mkono. Utakapo tushika mkono, tutatembea pamoja nawe. Utakapo tushika mkono, hatutapotea tena. Hatutatoka katika uzo wako. Hatutaremewa tena na dhambi. Oh, yes. Baba mwaminifu, ni kusihi uweze kuelekeza uso wako kwetu. Amen. Uweze kuyasikia maombi yetu. Kama kanisa la Getembe, utusamehe kwa pendo lako. Kama kanisa la Getembe, uweze kuandamana pamoja nasi. Kama kijiji Kisima, Baba upate kukaa nasi. Baba utuelekeze katika njia ya usalama. Baba neno lako lidumu ndani yetu. Tazama wana wako wameinama. Wengine ni wagonjwa Yesu. Tabibu mkuu, ninakusihi usiku wa leo uwatendee miujiza. Usiku wa leo utende mambo makubwa. Wanaougua wasiugue tena, uwashughulikie katika jina lako.
Baba mwaminifu, kuna wengi wamekosa kazi, hawana kazi watoto wako, wanalia usiku na mchana, wamekata tamaa. Ninakusii siku ya leo, unapozuru watoto wako, wazuru pia katika jina la Yesu. Baba tenda fadhili, Baba inuka katika maisha yetu. Baba kuna wengine tumeanguka kabisa kutoka katika safari ya imani, uturudishe kwa pendo lako, utushike mkono, utuelekeze kabisa, jina lako lipate sifa. Amen. Lakini siku hii na juma hili, Baba utende mambo makubwa. Viwanja hivi vikuwe chini ya ulinzi wako. Iwepo kuna uchawi, iwepo kuna masingaombwe, iwepo kuna majini, tunakuja kinyume chake katika jina la Yesu. Baba tenda fadhili, Baba inuka kabisa, Baba tenda mambo makubwa. Uso wako uelekee kwa watoto wako. Baba, wiki hii ikuwe ni wiki ya kukutana pamoja nasi, upate kudubariki, upate kuinua familia zetu, walio tokana na katika familia uwarudishe katika jina la Yesu. Lakini wanenaji wako ninawaweka chini ya ulinzi wako. Iwepo kuna chochote shetani amepanga katika maisha yao, ninakuja kinyume katika jina la Yesu. Amen. Baba tenda fadhili, Baba nena kupitia kwao. Baba wabariki watu wako, Baba waonekanie katika kila hali, lakini washiriki uwe pamoja nao. Uwatendee mambo makubwa, uwavute kwa kamba za pendo lako. Yesu wasikose katika kongamano hili, uweze kukutana na kila mmoja na hitaji lake. Amen. Utende fadhili katika jina la Yesu, tunaomba na kuamini. Amen. Kio mepige magoti, sikiliza baraka za ombi hili pia. Baba asante. Mama kiongozi, mwenyekiti wa kambi, mwana maombi ameomba, pokea maombi yetu. Watu wameomba, mtu mmoja mmoja. Hata mimi nimeendelea kutafakari. Inauma kukupoteza, inauma kubaki na Ukristo bila Kristo, inauma kutembea tukijiita wa Adventista, wa Kristo, wa madhehebu mbalimbali bila wewe Yesu Kristo. Hiyo dini ni bure. Mungu wetu ni bure. Na ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu ndipo tutakujua wewe Mungu Baba na Yesu Kristo uliyemtuma. Ninaomba niungame. Imetosha, imetosha kwangu, imetosha kwa wasikilizaji, imetosha, maana tumepambana wenyewe bila wewe, na ndiyo maana nguvu zimetuishia, ndiyo maana uwezo wa kupambana umekoma, ndiyo maana biashara zinafilisika, ndiyo maana ndoa zina changamoto, ndiyo maana mapepo yamesambaa, ndiyo maana tunanyanyasika. Ewe shetani, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia akili zetu, achilia akili zetu, tupate utambuzi, tuweze kujua kwamba ulipotea, kwamba Yesu ulipotea, na tukupokee leo kwa jina la Yesu. Na ikiwa kuna mahali shetani alilifunga kundi la familia fulani, familia hiyo ninaifungua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, shetani toka, Yesu ingia katika maisha ya watoto wako. Na kama kuna mtu alirogwa, kama kuna uchawi uliendelea, kama kuna nguvu yoyote walio wa Yesu, uchawi unateketea. Uchawi unateketea. Uchawi unateketea. Nguvu za giza zinateketea.